huko ni chini, hakuna nini, hakuna hewa, hakuna hiyo hewa. Si unaona hiyo nini, hiyo mchanga hii imezuia vizuri, imekawana vizuri. Hata ingine utaleta tupande hapo juu na mmoja iwekwe hapo kwa tangi karibu ikule. Nani anajua kuichuna hiyo? Na mingi unapita usioni hapo kwashe hiyo mingi. Mwezi wa 3 na ingetanyesha mingi.
Pesa ni hapo. Mvua ikikuja walikuwa wakimaliza. Mkubwa. Tuchukue kule juu. Sasa watu wameona shamba ni kubwa. Inaitwaje hii? Chakula ya buzi. Hata kule imetoanga watu wanakula. Hii watu wanakula. Hiyo shamba ni kubwa. Lakini wacha ni kwa hivyo ikikauka sokama hawezi ng'oa. Unaona maimayu yake nguo ile vitu imeshikanga watu mikuu. Hiyo igulangu ni mbuzi, hiyo ni ya kutoa hiyo. Hiyo nini kiruma hii imegeuka sasa, hii imegeuka, hii iko na mbegu. Kama kivila kakiwa kwa nyumba kwa nini mpaka huko juu.
iko kwa mapapai. Kuku si wakaa huko ndani. Ingia, si uingie. Na uangalie huko juu kamatwa ni waya huko juu. Umelala. Hawezi kugonga. Haina neno. Haina neno. Ikiamuka lazima. Ikiamuka maana naona ni saa ya kuenda kukula sana. Haina neno. Haina neno. Hata unaweza kumkamua. Simama ani. Mesha. Lakini kuna iti namna hii. Kiangalia ile mboga iko huko chini, iko na maneno. Nyanya imebagiwa hiyo. Ukiangalia hata huko mwisho kasehemu moja ni kazuri, na wako hakuna. Si hiyo nini ugonjwa mbarizi. Si unaona ikikauka, hata hiyo iko mbele, si unaona iko na maji, lakini imeendelea na kukauka matawi. Kwanza hiyo ndio mbaya nyanya. Ukicheza hata hiyo mwezi wa 3 hawezi ona nyanya hapo.
ilikuwa ikichomeka yote kabisa. Ukiona matawi ikianza kuchomeka, hiyo imeenda. Lakini ikipigwa dawa unataka kuweka wapi? Boga siweke. Hata hiyo mahindi inataka maji, hata ile ngwaji inataka maji. Itatumika kidogo. Ile jua iko huku inakausha kila kitu kabisa.